kwa majina naitwa Maxwell Mbugi Njogu kutoka Kirinyaga County, Kisumu Constituency, Kabare Ward, Kemunye Town. Jana nili happen kwenda kwa kanisa fulani huku Kemunye Town inaitwa Word of Faith. Na kuna warembo watatu unaona hapa, they approached me, wanataka kusaidiwa. Kwa sababu I listened to their story na nikaona it's so painful and touching. Huyu anaitwa Nancy Wambere, ako 19 years. Huyu anaitwa Jennifer Kawera, ako 20 years. Huyu anaitwa Mary Mwende, ako 16 years. Actually, huyu ni dumb na deaf. Askiangi na ongeangi. Pia huyu ni the same case. Askiangi na ongeangi. Actually, the Yamala, mama yao aliaga dunia kwa ugonjwa ya kansa. Na wakati aliaga dunia, sofia yao aliwachukua. Na after kuwachukua, akachoma ID ya the Yamam. Wakati alichoma ID ya the Yamam, hiyo ilionyesha kuwa hapo anataka watoto ila wasaidike ama wafanye nini. Sofia yao kuwachukua, hajakuwa akiwapatia chakula. Guys, that thing is not right. Hawa watoto ni wachanga sana. Na kutowapatia chakula, wamekuwa wakilala nje for some times. Wa Kenya, huu mwezi ni mwezi wa mvua. Hawa watoto wanalala nje, hawana mahali pa kulala na shosho yao mwenyewe hapo. Guys, tena huyu shosho yao amekuwa akiwaamsha asubuhi na mapema, 6, these kids wanakuwa nje. Wanaenda kuchuna majanjai. Na hizo pesa zenye wamechuna majanjai, maybe mmoja wao amepata 150. Huyo shosho yao akirudi jioni anaenda anawanyang'anya hiyo pesa. Actually, that is not good, Kenyans. Tafadhali tusaidia watoto. Mi sina anything yenye naweza wasaidia nayo, guys. I don't have money to help them, but if we unite, tukiweza kaa pamoja tunaweza saidia watoto. At least huyu alifika class 8. Shosho yake akamkataza kwenda shule tena. Huyu ni yeye alifanikiwa kwenda akafika hadi form 4. Kufika form 4 hakuna mali nyingine alienda. Huyu hajaenda hata class 1 hajaingia hivi. Hajaenda shule. Ajui hata kuandika 1, 2, 3 wa Kenya wenzangu. Actually, we can do something and help them. Wamekuu walinililia jana wakaniambia nitafute namna ya kuwasaidia. Mimi nikaona tu the way to help them ni kuingia kwa media. I post this thing so that even leaders and wa Kenya wenye wako na wanaweza wako na uwezo wa kusaidia wasaidie. Actually, walisema huyu walisema wako na hiyo talanta ya kutengeneza nywele, wamejifunza for sometimes. Walikuwa naomba hata kama wanaweza wekewa kwa salon yao, wanaweza furahia sana. Tafadhali wa Kenya na waomba na nawanyenyekea. Tusaidie hawa warembo. Actually, we can hear part of the story from huyu mwenye wao mwenye ako na ability ya kuongea na kusikia. Anaweza tuambia the part of the story. Nancy Wambere, you can tell us, you can tell the fellow Kenyans about your story. Ila shida huwa tunapitia ni mingi sana kwa sababu huwa tunaamshangwa asubuhi na mapema kuelekea kuchuna manjano. Hadi unashangaa ni wapi utaanzia na ni wapi utamalizia. Alafu kazi hiyo wanatupea ni kazi mingi. Hadi unashangaa ni aje utafanya. Sisi watatu tunafanyishwa kazi nyingine kwa malala. Lakini mimi ninaonana hakuna shida. Wacha tu kufanyisha hivyo kama kufanyisha. Lakini siku moja tu sina hata. Actually, our rainbow, our watoto watatu unaona hapa wanaomba usaidizi kutoka kwenu nyinyi wa Kenya. At least vile mnaweza wasaidia, wakiweza pata tu kasaloni yao tu waanze maisha tu yao upya, guys. Karango Muraya, tafadhali, kuje usaidia watoto. Senator Kamau Murango,
hao watoto wanalia usaidizi kama viongozi huu Kirinyaga, tusaidia watoto. Msimamizi wa wanawake huyu Umere, Jerry Maina, tafadhali kuja saidia watoto. MCA Mavenge, tukuja tusaidia watoto. Tafadhali wa Kenya, tusaidia ni hao watoto wapate haki yao. Mama yao saa hii yuko ati anaweza wasaidia. Na shoshi yao ndiye huyu hapo hapo na wa mistreat. Even if kama ingekuwa ni sisi hapo anafanyia hivyo, pia wewe ungefurahia. Ama wewe mwenyewe ungefurahia pia wewe uache mtoto wako ateseke hivyo saa hii hao anateseka. Tafadhali wa Kenya wenzangu, na waomba tusaidie hao watoto kwa kila nia na njia. Ukitaka kuwatembelea hao watoto, actually unaweza nipigia kwa 0757311859. Narudia tena 0757311859. Na huyo shosho yao akisikia watoto ati kuna mtu anataka kuwasaidia, afurahiangi, kazi yake tu ni matusi. Actually ukitaka kuwatembelea, you can come to that church yenye huwa wanaenda. Wanaendanga Word of Faith Kemunye. Tafadhali wa Kenya, na waomba tushikiliane. Unity will make us do great things. Shukuru sana.